police officer have been arrested over the fatal shooting and death of an U.S. embassy staff in the wee hours of Sunday morning outside a popular club in Kiambu County. Confirming the incident, Kiambu County Commissioner Michael Mushiri said a pistol believed to have been used in the shooting of the 36-year-old named Lawrence Njomo has also been seized, with the suspects set to be arraigned in court tomorrow. Katika club moja hapa inaitwa Quickin ambayo iko katikati ama katika mji wa Kiambu town, kulitokea vurugu. Hatuna uhakika hasa hii vurugu ilianzishwa na nini, lakini baada ya ile vurugu, muda kidogo pale nje, kuna jamaa moja ambaye saizi ni marehemu. Kwa sasa tuna hoji watu watatu, na wale watu watatu kati yao kuna ofisa mmoja ambao ni wa polisi. Yale mengine ambayo pia yameongezeka ni kwamba bunduki moja ambayo kidogo inashukiwa ilihusika kwa yale mauaji pia imeweza kupewa wale officers wetu wa jinai. Kwa sasa ni hayo, na ya kuongezea ni kwamba timu ya homicide ambayo iko this headquarters imechukua ushukani ya upelelezi. Watu wawili tayari washafikishwa kotini leo. Tunataraji kwamba huyu ambaye leo ameweza kuzuiliwa atafikishwa pia naye kotini kesho. Ile muda ambayo koti itatupatia ni kwa sababu nzuri, na sababu yenyewe ni kwamba tuweze kuangalia ama wale officers waweze kupewa muda kabisa kuingia ndani na kuhakikisha kwamba haki inatendeka.